hatumtaki. Tustake kushinda na misuli ni namna vipi anatoka. Steve Nyerere sisi hatumtaki. Tumekuja hapa kwa kauli moja, Steve Nyerere sisi hatumtaki. Zungukeni, pigeni chenga, nendeni kulia, kushoto, magharibi, kusini, kaskazini. Nyerere sisi hatumtaki, hatufai. Kwisha hiyo. Asante. Nimepokea hilo. Naomba nikupe taarifa. Kama mzee Yusuf atapewa kikao chake kesho, na sisi watu wa rap tutataka kikao chetu. Watu wa dance watataka, kila mtu atataka kikao chama. Haiwezekani kikao moja shughuli ishi. Haiwezekani. Kuna muda huo unapata picha ya kupanga matokeo hapa. Kila watu akisema vya kosi utakuja tu matokeo yako. Hapana, tunamaliza hapana. Jamani, baadhi na hapa ongee. Baadhi moja jina hapa ongee. Ni kitu tunaingia hapa nayo. Karibu taji. Asante. Mimi naitwa jina lako mwanachama hayo. Mimi nadhani mwenyekiti kutoka mwanzo kabisa baada ya kumtambulisha Steve Nyerere kuwa msemaji wa wanamuziki na namna ambavyo outcome iliyotokea, sidhani hata kama hichi kikao kilikuwa kinatarajiwa kufanyika. Exactly. Hata barua ya bwana katibu, nilifikiri barua itakuwa inasema kwamba tumetengua Steve Nyerere kuwa msemaji wa, tunataka wanachama tufanye uteuzi mwingine. Hichi kikao kwa kina haja. Hatumtaki mtu ambaye mmemchagua, tunataka kamuongoze nani? Short and clear. We don't want him. Tunataka uteuzi mwingine, ufanyike uteuzi ambao tunaotakiwa. Bwana FIDQ yuko pale, mmemteua sawa, katiba inasema hivyo. Hakuna yote analalamika kama FA aliposema. Sasa kuna haja gani ya kuitisha hivi vikao? Taarabu itishe. Haya, tumekuja hapa leo ilibidi tuongee hata vitu vingine tofauti kabisa. We don't want him, we don't want him. Mimi na wazo moja. Sikiliza, nyinyi Steve Nyerere hawaongozi nyinyi. Steve Nyerere anatuongoza sisi. Jina lako nakubali na wewe kwanza. Samahani, ngoja nimalize. Nitachukua hiyo utachukua. Anaongoza nyinyi, anatuongoza sisi. Majority hawamtaki. Kwa nini kuna mlolongo mrefu? Mheshimiwa Rais, full stop, hatumtaki, tunataka to move on. Tunachopigania hapa sisi ni kitu kimoja, mwenyekiti. Hilo tu. Sio kwamba nyinyi mnapigania jambo lingine na sisi tunapigania jambo lingine. Jamani, asante. Nafikiri unasema jina lako. So far mmetoa maelezo au hoja za kihuni. Nataka tu nikupeni angalizo kwamba upande wa huku wa pili wauni wako wengi kuliko huko mliko mbele, kwa wachache. Kwa hiyo msilete uhuni kabisa, sababu kwa wauni wako wengi zaidi. Hilo ni angalizo. Cha pili, ndugu Rais, naomba usikilize, maana naona unaongea vitu pembeni. Hii tumekuja hapa ajili ya jambo, naomba usikilize. Swala la pili ni kwamba kama nilivyosema jina lako na waliotangulia, kikawaida tuache katiba, kanuni na vitu vingine na rasimu pembeni. Watu hawana imani na mtu aliyechaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho ambalo shirikisho linawakilisha vyama ambavyo vyama vinawakilisha wao. Hawana imani na yule mtu. Na wamepiga kelele kwa wingi. Nyie mkasema mtatoa tamko. Badala ya kutoa tamko mmetoa mwaliko, na mwaliko umegeuka umekuwa kuja kutoa maoni ambao ndio baadaye mje myafanyie maamuzi. Mnaongeza mlolongo wa vitu vingi ambavyo hatuvihitaji. Kama naweza nikamnukuu sahihi in verbatim, kwa Kiingereza wanasema ni neno kwa neno, FIDQ anasema jamani, mpeni muda. Hapa tulipo tayari tumeshachelewa sana. Miaka 9 hatuna tuzo. Toka mwaka 1999 tumeanzisha sheria ya haki miliki, watu hawapati mirabaha. Tumechelewa mno. Alafu nyie mnatuambia tusubiri kwa kitu ambacho tayari kwa jicho la lilo uchi, naked eye, yule mtu astahili na afai. Tukija kwenye upande wa kanuni, katiba na hata hiyo rasimu, hakidhi vigezo. Hata nyie swala la kumteua huyo mtu mmelifanya kinume na katiba ya zamani, ya sasa na hata hiyo rasimu, kwa sababu hatakiwi kuteuliwa bali inabidi achaguliwe. Akidhi vigezo vya elimu, kwa sababu mmesema yule ni bwana anaitwa spokesperson na chief strategist. Yes. Chief strategist ni bwana mipango, wakati katika katiba ya shirikisho inasema kwamba mipango na fedha yule mtu awe angalau na shahada ya uhasibu. Sasa mnamwekaje mtu kwenye mipango wakati hata akidhi vigezo hivyo vya kielimu? Kwa sababu hata mimi sikidhi kwenye mipango. Mimi sijasomea uhasibu. I'm not an accountant. Kwa hiyo ni kwamba mnakiuka vitu ambavyo vimewekwa pale kwa ajili ya kutuongoza sisi. Hilo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo kiufupi,
mnakiuka katiba ambayo imewaweka. Tulitakiwa tuwaheshimu na tuwaamini, lakini mnafanya vitu kinyume na katiba, hivyo inasababisha sisi tunakuwa nini? Hatuna imani na nyie. Hatumtaki tayari Steve. Nyie mnavomkumbatia mnasababisha sisi kosa imani na nyie. Kiufupi ni kueleze tu, na naongea kwa sauti ya watu wengi walio nyuma yangu. Mnataka kila mtu aongee kama peke yake, kimi siwezi. Nitakwambia na watu wengi. Tuna watu kama wananchi Yanga walivyo nao, ni kwamba tuna watu wengi ambao hawana imani na uongozi wa shirikisho. Ili nikuaminishe kwamba hakuna watu na imani na uongozi wa shirikisho. Shirikisho liko mbele, unamuona rais na unamuona katibu, lakini hauioni secretariat, hauioni bodi ya shirikisho. Kwa sababu kwanza, utaratibu wa kuwataarifu watu kwenye bodi ya shirikisho ni kuwapa barua rasmi. Hawajapewa watu barua rasmi, na ndio maana unaona viongozi pale mbele hawapo pia. Fika tunaelewana, waandishi wa habari. Lazima watu wapewe taarifa rasmi ya kuweza kuja kwenye kikao. Hawajaja na hawajashirikishwa kwenye maamuzi ya kumchagua huyo bwana nani? Bwana Steve Nyerere. So ndio maana unaona hawapo hapo mbele na washiriki na kitu chochote kama tunavyoelewa. Sasa sauti ya wengi ndio inayopewaga maamuzi. Sisi Steve Nyerere hatumtaki. Hatumtaki Steve Nyerere, inabidi hiyo uamuzi ufanyike hapa leo. Na nyinyi mlipaswa mtoe tamko la kusema kwamba mmekosea, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi. Lakini sasa hamtaki kufanya hivyo, mnatusababisha sasa tufanye nini? Tuweze kusema na nyinyi hatuwataki pia. Unaona? Sasa sisi tuna maamuzi mawili. Tuna maamuzi ya kusema kwamba hatuwataki nyie, tukaifuata BASATA na wizara na mawaziri na makatibu mkuu wa wizara tunawaamudu, tukawafuata tukawaelezea mchakato. Lakini mbali na hapo, tuna haki ya kimsingi kabisa kusema hatutaki kuwa chini ya shirikisho. Bakini na tivu wake wenu nyie na shirikisho lenu nyie. Sisi tunajitoa kwenye shirikisho la muziki kwa sababu hatuwezi kuwakilishwa na watu ambao hawana weledi. Tupo katika muda ambao ni very critical, na mambo very critical, mambo ya tuzo, mambo ya nini ya msingi kufanya miraba, kima cha chini cha kufanya show. Hayo ni mambo critical ambayo tunataka tuwapiganie watu waweze kunufaika na sanaa wanazozifanya, na tuwekea wachekeshaji kuweza kuwa wasemaji. Hivi akija katibu mkuu wa shirikisho au msemaji wa shirikisho la Canada, anaongea nini na tivu wake kuhusiana na masuala ya msingi ya sanaa? Tivu wake anaweza akaongelea kuhusu blanket licensing, anaweza akaongea kuhusu swala zima la miraba, la royalties, anaweza kaongelea intellectual property. Hawezi. Na ni swala la msingi kabisa. Tusitaniane tu katika sehemu ngumu sana. Kuna watu wameumia na huu muziki. Mimi nimekuja nimewakuta watu wengi sana kwenye muziki, ila nimeweza kufanya nafasi yangu nayoweza, na nimekuwa nasimama kwa kupigania wasanii wadogo wanaokuja. Lakini hata wale ambao waliumia zamani, bado muda wa wao kunufaika upo.